beach volleyball conditions in the sand. Anderson Mixed School, the Rift Valley champions in netball girls and volleyball boys, is not merely going to make up in numbers in the national games in the Kakamega County. The games kick off next week and the sides are eyeing the East Africa Games. Tumejipanga vilivyo katika competition yenye tunaenda ya national. Tulienda last week ko regionals. Tukacheza vizuri, tulikuwa na matumaini na tulishinda. Tuna milima huku tunafanya road work asubuhi mapema for 1 hour tunarudi shule. Then after shule kuna physical tunachapa, kuna cons tunakimbia mara 100 cons. Finally tulicheza na Olmoran wale. Tulikutana na Cheptil semis. Tulichapa Cheptil 3-0. Na hiyo ilikuwa furaha yetu. Tukaona tunaweza kucheza finali vizuri. Tumefanya mazoezi ya kutosha. Tuko prepared kuchukua kombe ya nationals. Apart from military tactics tulitumia tukiwa region. Hopefully ile ingine iko ingine tutatumia saidi ndio to power ile opponent yetu. The third leg